Yep, salut mesdames, salut messieurs, vous êtes sur votre radio Kivustaz FM. Bienvenue à suivre cette émission Zonard, présentée par Calvin Mulungu. Aujourd'hui, c'est un plaisir de recevoir Master Bichako. Et oh, Chako, oui, puis. Yeah, pas ça, Namzoa. Alors, dis-nous un peu, Chako, mon maïcho ne vaut pas Kadidi. Yeah, Master Bichako. Ishakis. Yeah, mina wa shukuru kuona kisi mule ni aleka. Bele mini anze nasema kabisa asante sana. Kuhusu swala lako inabidi mini kupe majibu. Naogopaka Mungu, naogopaka njala. Lakini kudunia kuna bitu mingi naogopaka. Naogopa. Ivi yangu waseme leo atuna vya kukula. Naogopa. Batoto waseme bata tufukuza kumasoma. Naogopa. Apelea baere na tuko mwisho wa mwezi. Naogopa. Mchepuko waseme ya kuona kitu hii mwezi. Naogopa. Nitoke busiku nikutanane na polisi. Naogopa. Nisahabu simu kunyumba na amuna mode pass. Naogopa. Nitoke na demu waseme atakunya enekene. Naogopa. Nimero enko nini ite na sijalipa madeni. Naogopa. Nisijalewa bosa seme ichupa ya mwisho. Naogopa. Tupange dili ya semu utauliza madame. Naogopa. Mini endo Uvira gari ni kufie Murwanda. Naogopa. Nipime ukimi ya seme ni chunge majimu. Naogopa. Nibia mingi kabisa mwenzako naogopa. Naogopa. Yeah. Yeah. Naogopa. C'est Master Bichako qui est en direct de votre radio Kivustaz FM dans l'émission Zonard présentée par Calvin Mulungu. Alors, Master Bichako, est-ce que Njobio te ou carrément comme une Guinée? Si peut-être Kungal en Guinée, vite yolo gopaka, tu peux t'exprimer sans problème. Hey, kaka, idunie na mambo tembea ujione. So, nakama uyogope mushimu tadumbukea. Me, nengali bado kijana na mingi nilisha o. Jomana. Naendaga mi pole pole nisije nikangu. Naogopa. Niende fazi kwenye misi kute munyabungu. Naogopa. Mwanabungi aseme tutumeke akipita atanilipa. Naogopa. Nisupefie mweko na simu ya bei miku nishinda. Naogopa. Nilewe sana munikumbushi vijana mi nilisema. Naogopa. Soda niambie piti yangu mina kukanea. Naogopa. Niuze nyumba kisha aseme nikiwanja ya jamaa. Naogopa. Nipange nyumba kisha niende mupangia mungu. Naogopa. Nisupefie kisha magaribi aseme tu magashika. Naogopa. Bibi ya rafiki yangu aniambia aseme mini mudoshi. Naogopa. Shabiki ya nilombe makuta na sina kitu mumofu. Naogopa. Nifanye ubishi mina bafanatiki ya Barcelona. Naogopa. Bibi ya niite ya pel video ningali mubali. Naogopa. Yeah. Naogopa. Naogopa. Saberius, l'espoir de la jeunesse de Fizi. Naogopa. Boss Ale Shamamba. Naogopa. Hanjifone. Naogopa. Chance Squibe. Mustafa Tulanda. Naogopa. Yoko lelo baboto ae. Naogopa. Mi. Ouais, c'était bien sûr Master Bichako. Également, pouvez nous dire si Maïcha Monogopa Kadidou. Sinon, merci de nous avoir suivis. Merci Ishakis. Merci à Yves Sangara. Merci à toute l'équipe Zonard. Et grand merci à Master Bichako. On se retrouve à la prochaine. Restez toujours accrochés sur votre radio. Allez ensemble.